Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, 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 Ezemo, Ezemo, you are the God of power. Ikemo, Ikemo. Neno nitasimama na msingi wangu, neno nitasimama na Biblia yangu, neno nitasimama na Mwokozi wangu, neno nitasimama na Injili yangu, neno nitasimama na liende wapi, neno nitasimama na msingi wangu, neno nitasimama na Biblia yangu, neno nitasimama neno nitasimama neno nitasimama na msingi wangu, neno nitasimama na Mwokozi wangu, neno nitasimama neno nitasimama na Biblia yangu, neno nitasimama na Mwokozi wangu, neno nitasimama neno liende wapi, neno nitasimama neno Injili yangu, neno nitasimama neno chakula changu, neno nitasimama neno chakula changu, neno nitasimama neno Mwokozi wangu, neno nitasimama neno liende wapi, neno nitasimama neno liende wapi, neno nitasimama neno Injili yangu, neno nitasimama neno chakula changu, neno nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha. Ni Jumapili tena nyingine nzuri. Tunapatana, tumeshiriki, tumefika kipindi ambacho ni cha mahubiri. Tunashukuru Mungu sana. Maana ingelikuwa ni kwa uwezo wa binadamu, hatungelikuwa tumefika siku ya leo. Pengine tungekuwa tumelipishwa gharama nyingi ambazo hatungeweza kugharamikia, kwa hivyo hatungekuwa. Bali ni kwa neema ya Mungu. Wacha Mungu akazidi kupewa sifa, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. So karibuni sana kwa mahubiri ya siku ya leo. Leo nataka kuongelea neno msamaha. Semeni msamaha. Msamaha. Wazungu wanasema forgiveness. Neno msamaha. Watu wengi katika dunia tunayoishi sasa wanaishi na vinyongo na wengine, wanaishi na wengine hawajawaachilia ndani ya roho zao. Kwa mafamilia watu wanaishi wanachekeana, lakini wamebebana ndani ya roho, kwa sababu siku moja ama siku nyingine kuna jambo walishawahi koseana, lakini mwingine alisema sitawahi kusamea. Je, tunataka tusikie maandiko yanatuambia aje kuhusu msamaha? Msamaha unastahili ama haustahili? Tunataka tujue leo maandiko yanasema vipi. Na kabla hata tuende kwa maandiko, tukumbuke ya kwamba Kristo alipotufia msalabani ilikuwa ni kwa sababu ya kutusamehe dhambi zetu, ya kutuondolea hiyo mzigo wa dhambi. Ilikuwa ni kwa msamaha, ndiposa sisi tukaweze kupata msamaha. Kwa hivyo inaanzia pale msalabani. Yesu akikufa, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, ili tukaweza kufanya nini? Kusamehewa. So msamaha ni jambo ambalo linahitajika sana. Mahali popote ambapo hakuna msamaha, kunakuwa pale mahali hapawezi kuwa na amani. Nchi ambayo haina msamaha, watu wananyongwa, watu wanapewa severe punishments, zile mbaya mbaya, maisha ya watu inaharibika, watu wanaishi maisha mbaya. Lakini ukipata nchi ambayo ina msamaha, iko na amani, iko na upendo, iko na umoja. Maana hatuwezi ungana kama tumekosana. Lazima tusameane, tukue pamoja, ndio tufanye nini? Tuungane. So msamaha ina play a very big role
in this life that we are living in today. Hii maisha ya kisasa, msamaha ina determine sana ni maisha gani tutakaa. Ukikaa na jirani yako kama mmekosana na mtasameana, hakika mtaishi maisha magumu sana. Lakini wakati mnaishi na yeye mkiwa mmeachiliana, mkikoseana mnasameana, hakika mtaishi ukiwa free. Hata kama uyuko na nguo zako ziko kwa kamba, jirani anaweza kutolea mvua ikikuja. Haya, mtungi yako iko hapo, maybe mnaishi plot, maji ile inakujanga, maji imekuja uyuko, jirani atakuchotea. Lakini atakuchotea aje? Hata ikikuchotea utatumia kweli na ni adui yako. Tusema huyu ni kama amenifanyia ile kitu. Hata maji amenichotea staki. Lakini ile freedom ya kuishi na watu ikiwa mmesameana ni mzuri sana. So nataka leo tujifunze kuhusu msamaha, na tutakimbia kwa maandiko yetu ya leo. Tuangalie kitabu cha kwanza ambacho ni cha Waefeso, mlango ni wa 4 mstari wa 32. Waefeso 4 mstari wa 32. Maandiko yananiambia hivi: tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyo wasamehe. Tena iweni wenye fadhili nyinyi kwa nyinyi, wenye huruma. Bwana Yesu asifiwe. So msamaha unaanza na huruma. Sisi kama binadamu tunafaa tukue watu ambao wako na huruma. Mtu ambaye hana huruma ni ngumu kusameheana, si ndio? Tunafaa tukue watu wenye huruma. Huruma kivipi? Unaona Yesu huyu amekosa, lakini unamhurumia, yani unaona hata kama amenikosea haikuwa kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bali it is one circumstance after the other imefanyika, na ndio maana akanikosea. Yesu weni umekuwa mkali, lakini unamhurumia na unafanya nini? Unamsamea. So jambo la kwanza linajitokeza pale ni huruma. Wanadamu, huruma ilienda wapi? Huruma ilienda wapi? Hatuna huruma. Tuko very heartless. Hapa nje watu wako heartless. Watu wana huruma. Tunaishi kama chui na simba. Yaani hautaki kujua, hata unaona tu jirani yako ndio huyu. Uoni hata akipika, uoni hata, yani unaona tu hako tu. Wewe una assume. Hata unaona akipeleka mkono yake hapa anafanya hao, mwambie nasikia njaa. Na uoni akienda kupika. Wewe unamwambia acha niende nipike. Nakwambia sawa pika, unapika unamaliza bado tu wako hapo nje. Uoni akikula, tena hata wengine hawana adabu. Unachukua unakuja kukulia hapo nje. Acha nikule tukipiga story. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huruma tulipeleka wapi? Tunakaa kama mabeast. Huruma tulipeleka wapi? Wengine wetu tuko kwa hizi nyumba tunaishi. Unaona mwenzako ni mgonjwa, huwezi muhurumia. Wewe unataka tu zile kazi anafanyanga afanye ni afanye, huwezi kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kazini unaona pale mtu mnafanyanga kazi na yeye kidogo, leo amelemewa, badala umsaidie unasema kila mtu anaana na kazi yake. Huruma tulipeleka wapi? Kuna mama fulani nilikuwa, I think ni Christine, alikuwa amenitumanisha dawa ya mtoto. Nikaenda kwa chemist pale juu. Huyo mama nilikuwa nataka dawa 2. Amoxicillin na paracetamol. Amoxicillin mimi Kitengela kuna mahali na niwanga na 50 bob. Sasa huyu amenitumia pesa exact, nimeenda pale. Huyo mama anamwambia ananiambia ni 60, namwambia sijui ni dawa 2, wewe unifanyie hii nyingine, hii moja ni 50. Sio 10 bob uniwevie juu sina pesa nyingine. Mama aliniambia siwezi. Nikamwambia fanya hivi basi.
suo basi uniongezee hiyo 10. Anasema sina. Aniambia ana 10 bob. Hauna 10 bob kabisa. Mpaka anafanya akisi. Kamwambia ni sawa. Kamwambia huyu mtoto, na nilikuwa nimebeba mtoto wangu huyu. Kamwambia huyu mtoto lakini mzito sana. Sitaki kutembea mahali pengine niende tena nitafute hiyo 50. Nihurumie. Mama aliniambia hakuna huruma na hakuna. Niambie. Simuitishi food, ni ugonjwa. Can you imagine we are talking about sickness? Mtoto ni mgonjwa, ni dawa tumetumana, mtu hawezi niwevia 10 bob. Na si ati hiyo dawa ni hivyo, ni profit anaongeza juu maana inauzangwa for 50 bob. Huruma tulipeleka wapi? Wengine wanasema huruma ni estate. Bwana Yesu asifiwe. Yes, let it be a joke, but usiwahi fanya hiyo kitu ikue kwa maisha yako hivyo venye tunasemanga huruma ni estate. Hapana. Kuwa mwenye huruma. Sisi tunakaa hapa na ndugu yetu hapa Makau. Makau tujawahi toka na yeye, Kilimramba kaenda tena akarudi, ndio ule pale. Tunashukuru Mungu leo nimeenda huko napata amewekewa koko hapo. Sasa hii anapika chakula yake hapo. Hata alikuwa ameniambia nimuonyeshe kwa kisha koko. Yaani nikamuonyesha. Nashukuru Mungu kumuona amefika mahali amefika. Ni kwa sababu ya nini? Kwa huruma. Unaona huruma, sema unaona leo ni mgonjwa. Ingekuwa si mgonjwa angejituma, angekuwa anaishi maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu hawana huruma. Tafadhali wapendwa, tukue watu wa huruma. Tuhurumiane. Tunaambiwa vizuri, maandiko yanasema vile Mungu alimtoa Yesu Kristo akatusamehe dhambi zetu kwa kutukufia. Imagine paying a death penalty because of watu wenye hata wajui. Can you imagine hiyo huruma yenye Mungu alikuwa nayo? Unasema Mungu ni Mungu wa huruma. Mpaka akatoa mtoto wake wa pekee kuja atukufie. Sio ni mtu akona huruma sana? Na akona second chance na sisi. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu ni Mungu wa huruma na msamaha. Kwa hivyo pia sisi tunafaa kuiga mienendo ya Kristo. Tuwe watu wenye huruma, tukihurumiana, tukisameana. Ile Yesu alifanya nini? Yesu alitusamea. Bwana Yesu asifiwe. Unapokiingia katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14, maandiko yananiambia hivi: kwa maana mkiwasamea watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Tit for tat is a fair game. Fanyia mwenzako kitu yenye unaweza penda kufanyiwa. So kama ungependa usamehewe na Mungu, pia wewe fanya nini? Samea wengine. So ni nini itafanyika kama usamehangi watu? Jitayarishe kuenda wapi? Jehanamu. Because kama usameani, hata wewe usamehewi. So wewe direct jehanamu. So guarantee, maandiko imetuambia vizuri, short and clear. Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe nyinyi. Ndio hiyo sasa maandiko yanatuambia tusameane, ndio sisi tufanye nini? Tusamehewe. So mambo ya kusemanga mimi nimechoka, wewe umenichokesha, wewe unashindanga tu ukinikosea, pia unasahau pia kuna watu unakoseanga hata kama si huyo. Kuna wengine unakoseanga. Na je, wakikuchoka? Ni mara ngapi watu wewe mwenye unaocha hapa ama mwenye amekaa hapa kwa kanisa, ni mara ngapi umeenda kazi late? Ulifutwa? Hapana. Samehe tu. Chance moja tu. Moja hivi tarudia. Unapewa hako kamoja. After wiki nyingine 2, umeingia late. Si ulisema aki hivi basi. Hivi. Nikirudia hata tutaongea. Tena hii nyingine ikifika. Tena unasamehewa. Juu mtu anaona sasa huyu nikimfutisha kazi
Sasa shughuli atakaa maisha gani? Anakuonea huruma ndiye anakusamehe. Lakini kama hao watu ambao wanawasimamia kazi hawangekuwa na huruma, kampuni ingekuwa imefungwa, kungekuwa na mtu. Maana kama ni makosa tunafanyanga kazini, si ndio? Kama ni makosa tunafanyanga nyumbani. Lakini tunaishi kuwa watu wenye huruma na watu wa kusameheana. Na tusiwe watu wa kutupa maneno tu. Ati wewe unasameheana, lakini hapa unatupa maneno, unatupa. Mtu akikosea before msamehe, umembandika. Unafaa muombe tena msamaha yeye. So tunasameheana. Maana wakati unamtupia maneno pia unakuwa umemkosea. So ni heri tu tusameheane bila maneno. Maana ukikasirika uanze kuongea, utukane mtu, mtukane. Ukishamaliza kumtukana ndio mwambie haya, nimekusamea na usirudie tena. Sasa wewe umemsamea, lakini yeye ataenda amekubeba. Mbona unitusi? Sasa mbona unanitusi? So ungeniambia tu alafu ishe. Sasa tuna umeleta shida nyingine. Inabidi tena msameheane na yeye. So tuwe watu wa maneno machache. Ukiwa na shida usiangalie vile mtapelekana na mtu. Angalia vile mtaleta suluhisho. Maana watu wenye hekima wanaonekananga ni kama kidogo haiko sawa, ama wanachukuliwa watu waoga. But ni heri uitwe muoga lakini ukuwe mtu wa hekima. Utaishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati maandamano ilikuwa hapa Kitengela, kuna rafiki yangu mwingine aliniambia situende. Mwambie mimi siwezi kanyaga huko. As long as walianza fujo, unasikia hizo zinalia ni tear gas na marisasi, siende. Yeye alienda. Hakuuawa, hakupata shida. Lakini Kitengela hii moja, watu wengi waliuawa, wengine walipata majeraha, maisha ya watu iliharibika. Ningeenda na kile nipate jambo, ningelaumu nani? Bwana Yesu asifiwe. Yes. So tusiwe watu wa maneno mingi. Tuwe watu ambao wanapenda amani, watu ambao wapendi mambo mengi, watu wenye wanapenda msamaha, watu wenye wako na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Maana huruma, ukiwa na huruma utaishi vizuri na watu. Maana utamuona mtoto wa mtu anavaa kiatu kimetoboka, maybe mtoto wako kiatu yake ilimuacha. Huwezi weka kiatu mpaka ile siku utazaa mtoto mwingine afikishe miaka 5 yaanze kuvaa kiatu. Hapana. So utachukua hiyo kiatu uambie jirani, nimeona hautamwambia nimeona kiatu ya mtoto wako imetoboka. Utamwambia hii viatu ilikuwa ya fulani na imtoshi. Unaweza pima mtoto wako uone kama itamtosha. Si kesho utaona ametolewa zile na amevalia, hata ukimpea utaona ameanza kufanya hivi. Kama alikuwa hivi, unaniitia nini? Hivi viatu itoshe fulani. Unaweza unampea nani ya shule? Wow, nani za shule? Anaanza kutengeneza hizi vitu hivi. Nani za shule? Wow. Hizi kama zitamtoshea. Kesho utaona amepigiwa rangi vizuri, amevalishwa. Na utaona tena viatu zimeraruka, si ndio? Tumemsaidia. Tukue watu wa huruma. Turumiane, lakini si tunakaa tu kama mabeast. Wengine wakitembelewa hawapiki. Unangoja wageni waende ndio kupigwe. Ama maji nabadilishwa. Maji nabadilishwa, inawekwa, unaona imechukuliwa imewekwa kwa thermos. Ukienda itarudishwa kwa sufuria iendelee kuchemka. Bwana Yesu asifiwe. Ama wanaanza kupika wakilalamika. Na sasa hii uchumi imepanda. Ushasikia mtu anapika akisema uchumi umepanda? Na uko kwa nyumba yako. Hapo kwake wewe unaweza kula kwa comfortable kweli. Tunasema huyo ni mimi nilikuwa naambiwa, si ndio? Kwanza akiweka unga. Kwanza unga. Unga imepanda. Hizi ni 150. Hii ni 150 tulikuwa tunanunua 100. Anaweka. Unaambiwa indirect, sio? Tafadhali.
Chakula ni shida. Maana katakata nyanya. Hata nyanya zimepotea. Mboga nikakate kidogo. Na mboga ipo na mboga ya 20. Ni kadogo. Unasikia hii ni uchoyo hii. Bwana Yesu asifiwe. Tufai kukua hivyo. Haya, kuna watu wanachoka wengine. Mtu hana chakula. Wewe unajua vizuri wewe ndo anategemeana. Unafika mahali unaanza kuchoka mwenzako. Unapika mapema kwa kuji. Leo hakuna form. Leo hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu wa huruma. Tuhurumiane. Unisikia hata kwa matatu wanasema kwa kalia sambaza ni huruma. Hurumiani huyu mzee afike haraka. Niona madama anasema mimi siwezi kaa na mtu na sambaza. Akaambiwa shuka, enda ununue gari yako. Unaringa na unapanda matatu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaingia, tukaenda. Sisi hatungependa kubebwa excess. Lakini juu ni huruma, unaona huyu ni mama ako na mtoto mdogo, masaa imeenda ni usiku. Sasa kitambo angoje gari nyingine ikuje na ijae na ujui anaenda hata wapi. Si huruma jameni, akalia hata kama ni sambaza afike, si ndio? Lakini kuna watu kama mimi hata ukikalia sambaza anakuambia acha unanifinya, songa huko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wana huruma. Tulisikia wengine wa matatu anasukuma mwingine anarushwa nje juu. Ilikuwa 30 bob. Maji ndio mtu akana huruma kweli. Kwani 30 bob ingemcost nini akibeba tu huyo mtu bure? Ama hata angesema watu wamchangie kwa gari. Tungekosa. Mimi kuna siku nilichangiwa 10 bob. Nilikuwa natoka hapa nikienda River. Nilikuwa naenda maombi. Sigari vizuri mimi nimepanda na juanga ni 30. Kufika pale nikapewa data akaniambia wewe gari ni 40. 40 aje wewe bwana? Uliniambia 30. Nikamwambia mimi sina hiyo 10 bob. Simamisha gari huyu ashuke. Watu wakamwambia hapana usimshukishe. Tuendelee wewe bwana. 10 bob. Talipa. Na nani anapeana? Walikuwa wamejitolea kama watatu, mmoja akapeana. Peana. Kijana tulia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na huruma lakini kuna wengine wanasema alikuwa anapanda gari kama ana fare. Huyu ajisote. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu wa huruma. Kuna mwingine tulitoka naye Nairobi. Anasema M-Pesa yake iko na shida. Analipa hadi ananipea na mwekea hivi nini? Na ananipea hadi simu na mwekea namba. Naeka tena ingi, kumbe inasema failed. Ana pesa kwa M-Pesa na anadaiwa 50 bob. Iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anadaiwa 80 bob. Ilikuwa 80 kutoka tao. You know huyo conductor alikuwa na huruma. Tulikuja tu na yeye tu. Akamfikisha Mlolongo akamwambia ndugu yangu wewe una pesa, wewe kubali tu hauna. Hata si kwa gari tulikuwa watu kumwambia hauna. Juu hata mimi nilishika simu yake nikaona hana. Akasema sawa. Akashikishwa tu hapo Mlolongo, akamwambia sasa hapo wewe utajipanga. Kani imagine angemsimamishia huko Airtel. Kama mama hapo airport sasa imagine. Sasa hapo huyo jamaa ingebidi atembee. Unajua Mlolongo kama alikuwa anaenda Athiripa anaweza amua, si ndio? Sasa at least mimi niliona an aspect of huruma pale, maana conductor wao anasema simamisha. Shuka unashukishwa hapo. Lakini alikuwa mtu wa huruma. Kwa hivyo na sisi tunafaa tuwe watu wa nini? Wa huruma. Tukimbie kwa Wakolosai ama tukimbie na Wakolosai ndio tumalizie na hiyo Mathayo. Wakati Yesu alisema mambo ya kusameheana, hiyo ndio tutamalizia na. Acha tuangalie Wakolosai. Wakolosai yako wapi? Wakolosai 3 mlango wa 13. Maandiko yanasema
Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kwa Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaambiwa tuchukuliane na kusameheana, yaani tuchukuliane mizigo yetu sisi kwa sisi, yaani tukue understanding. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unachukua shida ya mwenzako kama yako, unamuelewa mwenzako akiwa na msiba, unajua huyu tu ni kama mimi, ingekuwa ni mimi ningefanya aje? Mwenzako akiwa mgonjwa, unajua huyu ni kama mimi, ingekuwa ni mimi ningefanya aje? Unajua kuna watu wanakuambia wewe jikaze, wewe kwani wewe ugonjwa kidogo inakulemea, wakati wao wanagonjeka wanaanza kulia. Woi nakufa. Woi watoto wangu naachia nani? Woi sijui boma yangu. Alafu wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile siku watapona, wewe ugonjeke, wanasahau wao walikuwa wanalia. Wanakuja kukuambia ujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunafaa tuchukuliane mizigo yetu sisi kwa sisi. If jirani yako ako na shida, rafiki yako, ndugu yako, dada yako, chukulia hiyo shida kama yako. Yaani vaa hiyo kiatu, usikie kweli huyu anapitia hii hali ngumu. So, katika msamaha ndio ukue, jambo la kwanza tumeona ni huruma. Huruma. Jambo la pili, kuchukuliana mizigo. Kuchukuliana mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunachukuliana mizigo sisi kwa sisi. Unaelewa mwenzako ako hivi na hivi, then utakuwa rahisi kumsamehe, maana umemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni rahisi kwako kusamea mtu kama umeunderstand, kama umejiweka kwa hiyo kiatu yake. Bora kwambia sasa hapa ningefanya nini mimi? Wewe unaona ningefanya nini? Hata wewe unaona ingekuwa wewe hakuna kitu ungefanya. So bado tu ungejipata kwa ile mess. So unamsamehea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yes, tuchukuliane mizigo yetu sisi kwa sisi. Maana maandiko imetuambia vizuri, tukisamea wengine na sisi tutasamehewa. Tusipowasamea na sisi tutasamehewa. So guarantee ya forgiveness ya Mungu ni pia sisi tusamehe wengine. Tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Tumalizie na Mathayo. Mathayo mlango wa 18 mstari wa 21 na 22. Maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata mara 7 70. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea msamehe mara ngapi? Ni mara 7? Akaambiwa hapana, hata si mara 7, mara 7 70. Kwa nini Mungu alimpatia hiyo countless times? Ni kumaanisha aishi na watu akiwasamehe hata wakifanya nini, wakimkosea. Because ndio, kwani unaona Mungu akufikiria akileta Yesu akuja akufe pale msalabani, akuwe yeye ndio ametusave kwa dhambi. Alijua binadamu ni mtu wa kufanya makosa kila wakati, na ndio maana akaona nikianza kupiga ulimwengu nitaishi kuua watu kila wakati. After miaka 20 nimeua watu, after miaka ingine 50 nimeua watu. Kwa hivyo wacha niwaekee Yesu mwenye atabelieve na akwe anatubu dhambi zake, amefanya nini? Amesamehewa. So tuliekewa hiyo msamaha kila siku ama kila wakati, kwa sababu sisi tuko na error ndani ya maisha yetu na tuko watu wa kukosea. Leo nimekosea kwa hii, kesho nimekosea kwa hii, kesho ingine nimekosea kwa hii. Na ndio maana Yesu akanomba akaambiwa pia yeye asameane countless times, because Mungu alielewa binadamu ni mtu wa kukosea kila wakati. Ndio maana alisema tusamea. Maana angekuwa amepeana time akasema sameaneni mara 7.
watu wangekuwa na uana huku nje sasa. Maana ni Mungu alisema 7, nimemalizana na 7. Sasa wewe, mimi na wewe tunaonana saa hii. Lakini ukaambua countless hesabu 7 times 70. Hiyo ni msamaha mingi sana, kumaanisha hata kitambo ufike 100 utakuwa ushasahau. So utaendelea kuhesabu tena. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuwe watu wa kusameheana. Na mahali kuna msamaha, nimewaambia nikianza, mahali kuna msamaha kuna amani, kuna upendo, kuna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata ukiangalia ndoa ambayo haina msamaha, watu wanaishi kama masimba wawili. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambayo haina msamaha, watu wanaishi maisha mbaya, wanaishi kuchukiana, wanaishi maisha yani unaishi kama chui na simba. Bwana Yesu asifiwe. So katika kila mahali, kazini tafadhali tuweke msamaha mbele, nyumbani tuweke msamaha mbele, kanisani tuweke msamaha mbele, na popote pale kwa familia tuweke msamaha mbele. Kikosana pale, ndugu, dada, baba, nani, anti, shangazi, hii wote sameaneni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tukiishi hivyo, tumesema huruma. Watu wakuwe na huruma. Na tukasema watu wakuwe understanding. Chukulia situation ya mwenzako kama yako, understand. Muhurumie. Ukifanya hivyo, utafanya nini? Utamsamehe na mtaishi vizuri. Tena tukumbuke Yesu alikufa juu yetu, ndio maana leo we have this freedom ya kutubu each and every second, every minute, every hour, every day, every month, every year. Tuko na hiyo opportunity. Tulipewa juu ya msamaha, na hata sisi tupeane huo msamaha bure. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mtu amebarikiwa, natumaini sana mmebarikiwa, na isikuwe tu ni maandiko, bali iwe ni mafunzo pia kwetu, tukajifunze kusamea wengine. Na pia tukipata watu wako na migogoro, tuwe watu wa kuambia, fungueni maandiko. Si tulifundishwa, hebu fungueni Efeso 4:32. Unaona mtumishi alitufunza hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona hii neno ni ukichukua, utakuwa hata wewe ni mtu wa kuleta amani katikati ya watu. Unaenda unawasomea maandiko, wanasema yenyewe huyu dada anaongea ukweli. Unaona maandiko yanasema? Maandiko yanasema. So kama maandiko imesema, pia sisi tufanye nini? Tutii maandiko. So chukulieni maandiko pia kama mafunzo. Iwe ni mafunzo kwa jamii, kwa familia, na kila mahali unaenda. To spread amani, msamaha na upendo. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hayo machache, wacha Mungu awabariki sana. Hadi tutakapopatana tena katika mahubiri ya siku nyingine. Wacha Mungu awabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Ezemo, you are the God of power.